Big surprise, my people. Baba Levo. Yeah, baby. Yeah, baby. Yeah, baby. Why not? Why not? This is a B-level bam talam fundi manyumba. I'm here. Yes, yeah. Tuko you are here. Yeah. You look so smart leo. Umependeza sana. Umependeza ndugu yangu. Aka kasuti ni hatari. Yani, aka kasuti wangechelea kutambulisha leo. Kesho nilikuwa naenda kuolea. Mimi sina muda. Nachelewesha kipindi kutambulisha. Ningeolea kesho. Unang'aa uso pia. Unang'aa. Niko na waka baba. Nimeenda kusuguliwa sura. Ngozi itaka kung'oka. Wewe. Nimejigundua ngozi yangu ilikuwa ina uchafu mwingi. Wewe. Sababu wametoa uchafu kama kilo tatu hivi. Lakini kasema it's not bad. So we are here. Tuko yes. Hapa, yes. We are here. It's a special day. Bonge moja la surprise kumona yeah. Baba Levo. Yeah. Baba Levo, kumbe naye ni mtangazaji bwana. Mtangazaji mkubwa. Mtangazaji mkubwa. Na utanijua. Mimi ndio natangaza habari zote na utanijua. Ndio. Leo tunatambulisha. Hapo mbeleni kinachoendelea utakijua. Kwa sababu unajua kitu kikubwa ambacho kiko wazi kabisa. Ni kwamba story nyingi za mtaa hasa na watu wengi hawazijui. Watu wanaelezea vitu vya kubuni buni. Na sisi tumeishi mtaani. Sisi tumeengeka na mtaa. Sisi tunaujua mtaa. Au soba sasa kutoka mtaani kwetu ndani ya mgahawa. Yes. Utakutana na bile baba mtaalamu fundi manyumba. Mimi tena. Nitazifuata huko. Na habari nitazifuata huko huko chimbo. Kabisa. Yeah. Baba Levo tunakuaminia sana. Lakini cha mwisho tu ambacho ningependa kuzungumza na anayetazama sasa hivi Wasafi TV, Wasafi FM, matarajio gani awe nayo, utofauti gani ambao mnakuja nao kupitia mgahawa? Baba Levo, pengine wewe ni mtangazaji lakini watu hawajakuzoea kukuona kwenye media ukiwa kama mtangazaji officially kabisa. And sasa hivi tunaenda kukusikia kupitia mgahawa. Yeah, ni kwetu tumekuwa tunafanya mambo mengi sana. Tumekuwa tunafanya interviews nyingi, tumekuwa tunafanya mambo mengi sana ambayo yalikuwa yanafanya watu wanafurahi, watu wanaenjoy, wanafanya. So nashukuru sana Wasafi FM na Wasafi TV kubadilisha ule uchekeshaji kuwa biashara kwangu na kupata mshahara mnono. Nyuma yake ni mamilioni, kwa hiyo ni mamilioni. Na mimi kwa mamilioni singeweza kuyaacha kwa kweli. So all in all I'm good. So watu wa vile vitu vyote tulikuwa tunavifanya mtaani sasa tutakuwa tunavipata Yes, yani mtakuwa mmevipata kwenye mgahawa, watu watakuwa wanapata story, watu watakuwa wanafurahi, wanacheka, wanaenjoy. Unajua ni kipindi ambacho kinakuwa kuna foleni na vitu kama hivyo. So watu watakuwa wanaenjoy. So ni kumsaulisha mtu asahau mchoko na aenjoy kwenye foleni, yani asitamani kufika nyumbani kwake mapema au afike kisurprise, kumenishafika. Au afike na tune in. Yes, aendelee akifika kwake, nani ameweka huo anango, badilisheni. Tukutane na mgahawa. So kwa mimi naona ni nafasi nzuri sana kwangu na itaniongezea exposure. Umeona bana, itaniongezea exposure. Very true. So nashukuru uongozi wa Wasafi FM na Wasafi TV. Thank you very much Baba Levo. Yeah. I wish you all the best. Tanyosha unanijua. Na kuaminia. Yeah. Awe.